sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Imani yangu mzima wa afya tele kabisa, tukiuanza mwezi mwema kabisa na mwezi wenye baraka, mwezi wa nane. Hasa karibu katika channel yako pendwa kabisa ya Chat TV, tukikuletea habari za magazeti. Moja ya magazeti ambayo tunashika nzuri kabisa leo ni gazeti la Mtanzania. Upande wa michezo unakutana habari zifuatazo kwamba Shaka amshukuru Arteta kumpa nafasi. Huyu ni mchezaji wa Arsenal ambaye ameweza kutoa shukrani zake nyingi kwa kocha wa Arsenal Arteta kwa kumpa nafasi ya kucheza, ambayo imeweza kumpa uwezo mkubwa kabisa katika swala zima la soka. Ukija sehemu ya katikati hapa unakutana kwamba Simba yapania kuvunja rekodi. Mjini Sumbawanga ni kama ametua mfalme. Simba wamejipanga kweli kweli kuelekea katika mechi yao ya Jumapili dhidi ya Namungo. Kiungo mahiri Kagera Sugar asaini miaka miwili Yanga. Siku ya jana klabu ya Yanga imeweza kumsaini moja ya viungo mahiri kabisa kutoka pale Kagera. Hasa ukija kwenye gazeti lako uzuri kabisa la Nipashe michezo, unakutana kwamba Arsenal Chelsea ni vita vya London leo. Hii ni habari kutoka ni pale EPL. Simba na Mungo zafunguka finali FA. Hasa hapa ni kwamba kila timu inamtambia mwenzake. Simba anamtambia na Mungo, pia na Mungo wanamtambia Simba. Hasa ukija sehemu ya chini kidogo hapa unakutana kwamba Shishimbi amwaga mboga rasmi Yanga Sport Club. Ashangaa kupewa siku 14 kupitia redioni. Amponda kaimu katibu mkuu, asema hajaua kwao, hivyo yupo tayari. Ambapo baada ya Shishimi kupewa chaguo kwamba achague kubaki au kuondoka Yanga, basi yeye ameamua kuchagua option ya kuondoka Yanga. Hasa ukija kwenye gazeti lako uzuri kabisa la Uhuru, unakutana kwamba Lady Gaga Ariana wachomoza tuzo MTV. Hii ni habari kutoka nini huko Mambele. Wakati ukija sehemu ya katikati kidogo hapa unakutana Wema Sepetu alejia na Kalma. Hii ni tamthilia ya Wema ambayo itaachiwa hivi karibuni. Na Vikenzo Nandi waachia wimbo. Hii ni kolabo ya na Vikenzo na Nandi. Ambalulu akata mzizi wa fitna. Hii ni habari kutoka pale Bongo Flava. Yanga Princess Simba Queens za saka pointi tatu ligi kuu. Ya hii ni habari kutoka nini ligi ya wanawake, ambapo Yanga Queens na Simba Queen kila mmoja anatafuta pointi tatu. Ukija kwenye gazeti lako zuri kabisa la Jamvi la Habari, habari za michezo, unakuta habari zifuatazo kwamba Harmonize amtangaza msanii mpya Konde Gang, ambapo msanii Harmonize amemtangaza msanii Skez kutoka Nigeria kama msanii mpya katika Konde Gang. Marefa watano kutoa hukumu finali ya ASFS kesho. Ni Simba au Namungo mmoja kubeba ndoo, ambapo mechi ya finali ya FA kati ya Simba na Namungo itasimamiwa na marefa watano. Morrison atua kamati ya maadili Yanga. Hii ni habari kuhusiana na klabu ya Yanga na Morrison. Gerardo Bogota mchezaji aliyepewa kadi nyekundu nyingi. Huyu ni mchezaji ambaye ana kadi nyekundu nyingi tokea historia soka ianze. Wakati kwa mwanzo wako uzuri kabisa la Mwanasporti sehemu za nyuma, unakutana habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu ukurasa wa 5. Chelsea yamwandalia jezi Kai Havertz. Hii ni habari kutoka nini pale Stamford Bridge. Zubaa upigwe Arteta na Lampard, Auba na Giroud, kwamba Arteta yeye na Lampard wakati Auba na Giroud. Kwa hiyo hii ni habari kutoka nini pale EPL. Ukija kwenye gazeti lako zuri kabisa la Mwanasporti sehemu ya mbele, unakutana na habari zifuatazo. Dili la Papi liko hivi, ni dili la Papi Shishimbi. Unaambiwa kocha mpya Yanga awatanguliza kiungo Streka. Mwamnyeto asaini miaka miwili. Hii ni habari kutoka nini pale Yanga, ambapo Mwamnyeto ameweza kusaini miaka miwili. Hawatoboi dakika 45. Hii ni habari kuhusiana na mechi ya Simba na Namungo katika siku ya Jumapili pale. Beki wa Matola rasmi Simba. Huyu ni beki ambaye anahisiwa kutua Simba. Mbeya Mbao FC mbona wanalo. Hii ni habari kuelekea mechi ya mchujo kati ya Mbeya na Mbao FC. Wakati kuja kwenye zako uzuri kabisa la bingwa, unakutana habari kwamba refa wa finali ya FA ni yule aliyechezesha finali ya 2017. Diamond afanya kufuru. Hii habari inahusiana na msanii Diamond pata mjinsi ambavyo walifanya kufuru kwenye party au kwenye sherehe ya mdada yake pale Esma. Shishimbi kwisha kazi, mambo yake matatu yabainika. Jeuri ya nyota huyo sasa kwisha, mbadala wake apatikana.
amwaga wino miaka miwili jangwani. Kwa hiyo baada ya badala wa Shishimbi kupatikana, basi ndo maana Shishimbi kibuli chake chote kimekwisha. Kapombe apata pacha. Hii ni habari kutoka pale Msimbazi. Simba Sport Club, mambo bam bam. Unataka kuokoa penalti za Bruno? Msikie huyu. Ukija wenzako zako pendwa kabisa la champion, unakutana habari zifuatazo. Papi Shishimbi narudi kwetu. Papi anasema kwamba hajaua kwao, kwao anarudi kwao, na mpaka sasa ni kwamba mkataba wake na Yanga basi hauwezi kuongezewa zaidi hapo. Kazi imeanza huko. Vifaa viwili vya saini Yanga. Wachezaji hatari kabisa wameza kusaini Yanga. Mwamnyeto naye safi Yanga, mashine nyingine kuanza kupishana uwanja wa ndege leo. Mashine mpya ya saini miaka miwili Simba. Finali shirikisho, Mbeligiji Simba aichimba Mkwala na Mungu FC. Hizi ni mbwembwe kweli katika nini? Mechi ya Simba na Namungo. Makocha 60 waomba kumlisi Emma Yanga. Yanga na nafasi kubwa kabisa ya kuchagua kocha wanaomtaka, kwa sababu zaidi ya makocha 60 wanataka nafasi ya kujiunga na Yanga pale. Asante na karibu tena.